Kweli kwa uwanja wa mapambano sisi kama raia tumejiprendre a charge kwa kuona kama government yetu imetupilia sana hii inji, imekuwa kama imesaini mikataba kwa kuujisha inji. Na ndio maana sisi kama watoto wa inji, sisi hatutakubali inji iweze kuenda mikono ya wanyang'anyi. Hatutakubali inji ya Mungu alitupatia na mababu zetu tuweze kuipana kwa wageni kutoka Rwanda ama kutoka inji za kigeni sawa vile wa Kenya, wa Sud Sudan, mainji zingine zile zimekia kutuvamia. Ndio maana umeona kila mtu iko tayari kwa kusema akufie inji yake. Haiko kusema tumeenda kupambana ama kwenda kupigania inji sababu tumepata pesa ama tumepata mtu amesema atatuhudumia ama government itatuhudumia. Hapana, ni sababu ya kusikia hasira ya kusema mgeni hapashi kuja kututawala. Na huyo mgeni kama angekuja kusema anakuja kuikala kama vile naye mkaaji ama kwa kutafuta kusema sawa vile watu wanatoka hapa wanaenda Uganda, watu wanatoka wanaenda hata inji zingine wanaenda kuikala wakongomani, hawaende kwa kutafuta ulongo. Lakini hao wanakuja inikimani kukuja kuua wakongomani, wanakuja kwa ajili ya kunyanganya udongo. Hivi sisi wote na wazazi wetu wamefariki kwa hii inji sababu ya kusema wale watu wamekuja kukitafuta kutukimbiza sisi wakongomani vile walio kukimbiza wanyarwanda wahutu kwa Rwanda. Na hiyo ndio kazi yenyewe wanakuja kufanya sababu hao wenyewe wiko nakuja hata kuanja wa mapambano wakati mnapambana nao wako nasema tutawafanya kama vile tulikimbiza wahutu Rwanda na ndio vile tutawakatakata. Leo tumekuwa na EAC. EAC ni ile yenye wamesaini mkataba pamoja na government. Lakini hiyo hiyo EAC ndio tena imeenda kupatia maskari wa Rwanda chakula, vifaa vya vita. Nao wenyewe wakati sisi wa raia kama vile wazalendo tunakimbiza ya wale askari wa Rwanda yani RDF, unakutana na hiyo EAC wa Kenya wanaingilia hiyo vita, hata Waganda wanaingilia ndani ya hiyo vita, hata wa Sud Sudan nao wanaingia ndani ya hiyo mapambano kwa kusaidia nini? Kwa kusaidia majeshi za Rwanda. Hasa government yetu inabakia kuwa distrait, imebakia kwa kusema yuko na mkataba au hawataingilia hiyo mambo. Kwa ukweli hawa wa EAC hawakukuja juu kusaidia government ya Congo. Umetazama hata silaha mingi zimezunguka kwenye mitandao, wanasema ni za jeshi la Congo, ni za government la Congo. Amna, hiyo silaha sio za government na sio za jeshi ya Congo. Lakini hizo silaha zimekuwa peke yake za EAC, zimekuwa za Wakenya, zimekuwa za wale wa Sud Sudan wamekabidhi government ya Rwanda RDF kwa kuwapatia zile silaha kwa kusema waweze kupigana. Ndio maana wanazifanyizia kampeni kubwa kwa kusema kama hizi silaha ni za government ya Congo sababu waweze kustaki government ya Congo kama hayo imepatia wazalendo silaha ama nao wiko nashikilia hiyo swala ya kupigana kwa mapambano na wakati hao wamekubali hiyo seselefe. Sasa sisi kama vile raia sisi hatuna mkataba na government ya EAC ama hatuna mkataba na hawa wa Sud Sudan ama wa Kenya ama hata Umoja wa Mataifa. Sisi ni raia, sisi ndio tuko na fariki, sisi ndio tunapata shida kubwa kwa ajili ya udongo wetu. Ndio maana mumeona sisi wote tumejitia uwanjani na kuwanja wa mapambano bila kula na kunya. Tunahitaji na hata raia yule mwenye hapati hiyo nguvu ya kwenda kwa mapambano baweze kutafuta kiazi, maji, wasisikie oga ya kupigania inji yao. Hata pia mumeona madepute wanabunge wenye tumetuma Kishasa, tumeona mtandao kumenda kumezunguka watu wametoka Kishasa wenye tulitilia kura kwa kusema waende kupigania inji, wameenda. Sasa tunaanza watuzama video zinaanza zunguka kwa kwenda pana ndio pombe, wanaenda kupana pombe kundani ya nani ya mabar. Unakutana mtu ni depute anaenda kupana pombe ndani ya bar, ndio anaenda pana pombe na wakati inji yake iko agresse, wakati yenye fasi kwenye anaweza kufanya fasi kwenye anaweza biko nasema tunaenda kuchaguzi na hiyo ile fasi yake kwenye ateza chaguliwa kuku agresse, na hiyo adui iko napenda ingie pale. Wengine wametia hata makaliko, wametia
kama tuzale kwa bure, atalipa maopito, wakati yenye wazalendo wanajipigania huku kuwanja wa mapambano, hasa nayalisha vikaritasi ndani ya mujike, si tuweze kuzala kwa bure. Eske, wale wanaume wenye walibebesha hiyo mamimba, walikosa pesa kulipa hiyo, kulipia watoto wao wenye walizaliwa. Ama kama wametia hiyo makaliko kwa kusema watu wazale bure, na wengine wanenda ndani ya mabare kuuzia watu mapombe, wanashindwa kuenda support wazalendo wenye wiko napigana vita. Sasa wanasema wiko ni wanabunge wiko natupigania. Ndio maana tunasema wakati tumesema hivi ndio watatia masifa kwa kusema wanaweza kutuletea tena huko chakula ama rasio. Hamna, hatuambia watuletee na sisi hatutakuipokea, hatuitaki. Lakini tunataka wazalendo wote tuende tu kwa mapambano. Hata mimi napana mwito kwa kila mtu mwenye kuanza wa mapambano kwamba hiyo EAC sio jeshi tena la kuhurumia. Tuanze kuwajengua, tuanze kuwapiga mpaka nao tuwakamate ni maadui. Wakati unamkutana mbele ya kano yako ama wakati uko na kitu yako yenyewe kinakupigania vita, piga EAC, hapana tena kumsamehe. Hiyo ndio kitu minapana mwito kwa kila mtu patriote mwenye ko ndani ya uwanja wa mapambano. Ila tu wa Burundi ndio wiko na kukamata mkataba na mkataba na inji, ndio wenyewe wanakuwa sawa wenyewe wanati sheria za inji ya government ya DRC. Lakini hao wa Sud Sudane, hao wa Kenya, hao wa Uganda, ukamkutana mbele yako usimkamate tena kama ule mtu mwanakia kupigania. Piga yeye, uweza kumjengua na kuweza kumuua mpaka tulibere inji yetu. Hapo ndio nafasi kwenye tuko mpasha habari. Lakini kila leo tunasikia mgini kama vile kichanga, wazalendo wamekamata, kisha kesho tena tunasikia eti Munguna amekamata, kesho yake tena tunasikia. Hivi hiyo si mchezo? Na kama ni mchezo, hivi je tunapaswa kusema kama ni kuko usaliti ngambo moja ama ingine? Ndio usaliti huko mpasha habari, hiyo kitu hatutakukataa. Unaona wakati tumepumuzishwa kwa kusema tuendelee na mapambano, government inakuwa inasema kwanza tungaliki mbangaliki mkataba. Na hapo ndio au wajinga wanatumikisha pesa hii RDF pamoja na Wakenya. Wanatumikisha pesa, wanaingia ndani ya government wetu. Hata hiyo Monisco yenyewe ilipana plan de guerre ya gisi tunajikamata hapo kuwanja wa mapambano. Ndio maana uliona wakati wamekuja wengi, wamekuja na EAC, wamekuja na wa Kenya na wa Sud Sudane na wa Uganda, na hiyo wenye wanawasupporti kwa kutia drone juu kwa kusema waoneshe mapozisio zetu ni hiyo Umoja wa Mataifa na wa Umoja wa Afrika. Ndio maana wakati walikuja vile sisi tukarudi nyuma, kwamba tumeona wamekuja wengi na wamekuja na silaha hata nzito nzito zenye hatuna. Lakini hiyo haitaacha, tunawaachia hiyo mgini. Tuko tayari kukufa jua udongo wetu, hatutaacha. Ndio maana mimi napana mwito kwa kila mtu anayepokuwa kuanza wa mapambano, mwenye anajiita patriot na mwenye anajiita mzalendo, hatutaachililia, tutaendelea kupiga. Ndio maana tunasema tulikuwa nawaza ni yeye ase ndio iko nakuja kwa kusema inakuja kusema inaikala kwa kuchunga hasa udongo wenyewe tumechukua kama vile sisi wazalendo, lakini ndio wametugeuzia kanona kombora kubwa kubwa. Ndio maana mimi napana mwito kwa kila mtu, tumjengue huyu adui naye ase iko adui yetu. Tusiwazi alikia kutusaidia, lakini ni mtu mwenye naye tumuweze kumpiga mpaka tumurudishe mahali alipotoka. Wenda swali la mwisho, vijana wagoma waliandamana wiki iliyopita na hadi kwenye ofisi ya EAC hapa mjini Goma, na wakiwapa posho moja tu, yani une semaine, wanawaambia wakuwe wameonekana kutere wakipiganisha adui ama watoke. Hivi na nyinyi mnaitika hiyo posho moja ama hata saa hizi wewe ungelipendelea waondoke watu wa EAC? Kwa ukweli au watu walioandamana walifanya vizuri na wanalia haki yao. Lakini sisi wenye tuko kuwanja wa mapambano, mpasha habari, sisi hatuwezi kuwapatia tena warudie kwa kusema waende kuwanja wa mapambano. Watenda pigana na nani? Na hao wenyewe ndio adui. Manake wako napigana na sisi. Sisi hatuwezi kuwapatia hata muda. Tunataka hata kwa saa hizi tuanze kupigana mara moja sisi na wao waweze kuondoka. Ndio maana hatuna haja ya kusema tena wawapatie siku ama wawapatie siku wiki. Hapana, hiyo wiki ni hao ndio maadui. Hao ndio wiko na silaha zenye ziko na kia kutupiga. Asa wakati mnawapatia wiki moja, maana hiyo wiki mnataka wakamate na Goma, waendelee mpaka Bukavu. Sisi tunataka wapigwe na sisi tutapigana nao mpaka hadi kama government itaendelea kama kutuchukua na sisi na tufunga,
chukua hiyo jukumu, lakini sisi hadi na tumejipigania mpaka gisi na hiyo yeye ase irudi bila muda. Hapana kuwapatia tena muda.